mkaa analeta tauni. Sasa akakutana na binti mmoja hivi, akamtongoza nini, akamtongoza. Binti akamwambia bwana, mimi sina bwana, kwa naira tumeshaachana sasa hivi, kila mtu anafanya shughuli zake. Sasa Abdul kipindi anakuja pale, alikuwa kama mshikaji wangu fulani hivi, tunapiga story ile kama mwanangu fulani hivi, lakini sio sana. Kaja kaniuliza, wa Shinondo, binti vipi? Naambia bwana, yule binti yule ana bwana wake, yule aliolewa kabisa, ana bwana wake. Kwa hiyo sema walikuja wakatengana, walikuja wakatengana, kila mtu anashika vyake, lakini yule bwana wake waga anakujaga siku akiamua nini anakuja. Kwani vipi? Bwana, mimi nataka nijiweke. Naambia bwana Dulo boy, angalia ama manzi wengine hawanaga hata maana hata kidogo. Kwa hiyo usijipeleke tu. Alafu unajua hii miji ya watu, umeona, kwa watu wengine si unawajua hapa wana roho mbaya. Unaweza kufanya kitu kibaya alafu ukana, kwa sababu una ndugu hapo unakuja kama mfanya biashara. Na huyo binti si wenyewe tunamjua. Huyo bwana wake waligombana kidogo nini, wakaachana kama tunafanya shughuli zake. Ila anakujaga. Kwa hiyo kuwa makini. Dulo boy anambia, sikia Shinondo, mwenye mtoto wa mjini, wewe unanionaje? Babu binti kanishobokea mimi mwenyewe. Yaani mwenyewe ndo kanishobokea yani. Kwa mimi hapa kama kawaida kamata nchinje fresh. Anambia Dulo boy, shauri zako. Kitachokukuta mimi si usiki. Unajua wewe mwenyewe. Mimi nishakwambia tu muulizia, nimekwambia bwana Rodem ana bwana wake walitengana. Wao wametengana ila mshikaji wa gana kujaga. Sasa sijui kaweje mwanangu siku hiyo. Dulo boy kaenda kwa yule manzi. Unajua nyumba za vijijini nini zimela nini, tumewezekwa na majani, udongo, kwa hiyo yani inakuwa ni stili sana yani. Basi Dulo boy kazama kwa yule manzi. Sasa kwa yule manzi wakawa wanapiga story. Umeona? Mara kidogo nasikia mlango unagongwa. Mama Amina. Na Dulo boy kachanganyikiwa, anahangaika tokee wapi. Kila anaposhika na nyumba nyasi zimekaba. Kila anavyohangaika Dulo boy haelewi. Sasa yule binti anamwambia, kausha. Mimi nikaushe nini? Ushaniponza. Mbona yule manzi mwenyewe pia anatetemeka. Dulo boy kachanganyikiwa. Hiyo mida 8 usiku hiyo. Kumbe jamaa walikuwa wanamlia timing muda wote. Na mshikaji alishaambiwa bwana, kwa mwamba na nunua mkando anatoka na manzi wako. Chizi kati ya timu mida hiyo, naambia Dulo boy anahangaika, haelewi anakwenda wapi, kachanganyikiwa. Mbona kila kushika hivyo, ni yule manzi anamwambia, jifiche huko. Dulo boy hataka kujificha, jifiche huko. Wale washikaji wanagonga, oya fungua sisi tutachoma moto nyumba hii. Tutachoma moto nyumba afu mtuambie chochote. Mbona? Yaani mimi wewe ndio umesababisha mimi mpaka nimeachana na mke wangu. Sababisha mpaka mimi nimeachana na mke wangu. Mke wangu bado nampenda. Mke wangu na watoto wangu mimi bado nalea familia. Yaani leo uniambie chochote, ukitoka hapa mimi ninachokufanya kitu kibaya. Yaani mimi nakwambia na msipofungua mimi navunja mlango. Tunavunja. Mimi jamaa unaambia mimi kaja na jamaa kibao naambia. Tunavunja mlango. Basi Dulo boy kwa ndio achanganyikiwa, haelewi afanyeje. Anaanza kumlamu demo, uliniponza. Mimi na wewe simeniambia una mtu umeniponza. Ni jamaa sasa alichoamua kufanya yule wamba. Oya sasa tunachoma moto. Yaani msipotoka wenyewe tunachoma moto. Oya leta kibiriti. Mwagia na mafuta. Dulo boy alivyosikia mwagia na mafuta, mwanangu akatoka. Oya alipotoka tu akapiga magoti, waje ndugu zangu naombeni mnisamee. Wewe tukusamee ni hoja ambiwa. Wewe si ushaambiwa wewe mke wa mtu. Sisi tumetengana, tushaambiwa mke wa mtu. Sasa tutachokufanya utahadisia. Twende jamani, nione huruma jamani. Nakwambia je, utahadisia waumenzio wote mnatoka mjini huko mnakuja huko afu mtembea na wanawake za watu mtahadisia. Naambia Dulo boy anapiga magoti, haelewi, naambiwa. Wewe usijifanyisha rubaro, binti kwa kucheki tu. Kuja nini? Unamtolea mibacho demu wangu. Yaani leo uniambii kitu. Tufanyeje wanangu, tumbebeni. Tunaenda naye wapi? Bondeni kwa kwenye miti kule ndo kuzuri. Dulo boy kusia hivi bondeni kwenye miti ndo kuzuri, kachanganyikiwa. Kwa mtaka unafanya nini? Naambia tutajua sisi. Wapi? Kwenye miti kwa tunakofanyaga. Ndio wafanyaga wengine ndo naenda huko.